kufungwa ama kufunguliwa kwa hiyo mipaka is not a catalyst for terrorism activity. Haileti ugaidi. In fact, when people are idle, a town is desolate. Your town, your Liboi and everything is idle. That is when some issues about criminalities will arise. Lakini ukufungua mipaka, sidhani inaleta ugaidi, lakini najua kufunguliwa kwa mipaka itasimamisha hizi biashara haramu zote. At least tutapata free and legal trade. Sijui Hassan kama unajua, tulijaribu kujenga fence. Sijui uliona hiyo fence mahali? The most awkward, asijaiona. Niliona hii ya kuku hapa Mandera. Fence ya kuku in Mandera. Nawezaje kusema ni ya kuku na tumetumia pesa nyingi? In fact, the most, wacha niseme, kama kuna ujinga hiyo serikali ilifanya, ni kuleta ile akili ya kuweka mipaka kwa, na kusimamisha watu kuonana. That, you know, ujinga kabisa, ujinga kubwa ya hiyo serikali yenu ya kitambo. Hassan, Hassan, wewe utawacha matusi kwa sababu pole pole. So nimekusikia, mawazo yako ni mazuri. Lazima tu tutofautishe wahalifu na wafanyabiashara. Na inawezekana kwamba tunaweza kukubalia biashara iendelee na serikali iendelee na kukabiliana na wahalifu.